Wa mirengo tofauti wametawanyika kote nchini kusaidia mirengo yao kwa kuwatafutia kura waniaji wa kiti cha urais humu nchini. Tupate taarifa hiyo. Munaona Western mzima hatuna hata minister mmoja. Ndio sisi tunasema raundi hii tunataka tukue kwa serikali. Ndio tupate maendeleo. Serikali inachukuliwa na nani? Farasi ni mbili. Farasi gani itatuletea serikali? Raila Amolo Odinga. Watu wa Ikolomani wamesema hivi. Umekuwa ukianguka na kura yetu wakikuibia. Raundi hii tuko na wewe ndio tuingie kwa serikali. Mrembe boss. Kenya mzima. Kuna senators, kuna paka wale wanatafuta urais. Nataka tujunge lugha ile tunaongea. Hata MCS. Tusilete lugha ile itapiganisha watu wetu. Omba tu kura. Hao watu wanakujua. Wanajua mienendo yako. Kama ni kura watakupa. Si lazima tuharibu ama tukuunganisha watu wetu. Naam, mtazamaji, katika habari zinazotufikia hivi sasa katika